Hii ni lecture number 3 ya C++ programming. Tutajifunza namna ya kusoma input kutoka kwa user, namna ya kuread input kutoka kwa user. Chukulia mfano unataka kutengeneza program itakayofanya kazi ya kupokea data ambazo user atakuwa anaziingiza na kuweza kuzifanyia data processing na print output. Kwa hiyo user ataingiza namba ya kwanza, ataingiza na namba ya pili, kisha utaweza kufanya nini? Kuzifanyia data processing ambazo data zimeingizwa kutoka kwa nani? Kwa user. So concept bado inabaki pale pale. Variable declaration, variable initialization, data processing na data output, namna ya kudisplay output. Step ya kwanza, ninatengeneza variable ambayo ita capture data ambazo user ataingiza. User ataingiza namba ya kwanza, ataingiza na namba ya pili. So nitatengeneza variable inaitwa number 1. Na kwa sababu ataingiza namba, nitasema int number 1. Nitatengeneza variable nyingine inaitwa int number 2. Nitatengeneza variable nyingine kwa ajili ya kudisplay majibu. Majibu haya yatatoka kwenye number 1 na number 2 variables. Int number answer. So kinachofuata nini? Ni kumwambia sasa user aingize namba. So tutamwambia sasa ingiza namba ya kwanza, kwa sababu hii cout ni output stream. Kazi yake ni kudisplay output katika screen. Tunamwambia sasa user aingize namba ya nini? Namba ya kwanza, first number. So hii itaonekana kama ilivyo, ni just output tu. Hii namba ambayo ataiingiza sasa huyu user, tunaichukua ile namba ambayo imeingizwa na kuifanyia initialization. Kumbuka tulijifunza kwenye lecture number 2 kuhusu variable declaration. Kitendo ambacho tumekifanya hapa ndio kinaitwa variable declaration. Kitendo cha pili ni variable initialization. Sasa hapa tuna initialize variable ambayo user ameingiza. So alichokiingiza user kiweke kwenye container ambalo ni number 1. So nitatumia keyword inaitwa cin. Cin kazi yake ni kucapture kile ambacho user anaingiza. So cin, unaona na hizi alama zake za greater than zinakuwa zinageukia kulia. So cin number 1 maana yake read input ambayo imeingia, alafu iingize kwenye container linaitwa nini? Linaitwa number 1. Akishaingiza namba ya kwanza, namwambia tena ingiza namba ya pili. So itakuja hapa nitasema cout enter what second number. Then nitakuja nitasema hapa hiyo namba ya pili aliyoingiza na assign, maana yake ninafanya initialization, kiingize kwenye variable ambayo ni kwenye container ambayo inaitwa number 2. Tayari hapa nimeshafanya nini? Nimeshafanya variable declaration na variable initialization. Nimesha reserve space hapo, lakini nilichokifanya hapa sasa nimefanya data input. Input data, lakini data hizo amezi input user kule. So kinachofuata ni kufanya data processing, kwamba answer, kumbuka answer tayari ni container lipo. So na just sasa kulifanyia assignment. Alama ya assignment hiyo ni operator ambayo ni assignment kilichopo kwenye number 1 ambacho tukijui sababu ndio user amekiingiza, kifanyie addition na kilichopo kwenye number 2 kwenye container number 2. Then uje udisplay jibu cout what answer. Display jibu, yani output itakuwa display jibu. So nakuja kuirun programu yangu. So enter number first number, for example naingiza 2, enter second number 6, then display jibu ni 8.